بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين، قال الله تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العظيم. جانا تلمليزيا آية هي: قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. هي آية هي iliwacha kitu kidogo hapa kimefungamana na aya hii. Anasema huyu Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, innama surriha bi asma'i haula'i, hakika si lingine amekuwa wazi kutajwa majina ya watu hawa. Li anna ahla alkitabi ya'tarifuna bi kutubihim wa nubuwwatihim, kwa kuwa ahli alkitab mayahudi na manasara wanawajua mitume hawa majina yao na kutajwa na vitabu vyao na utume wao pia wanaokubali. Wa qawluhu wa Ismail ila akhirih, ay wa ma unzila ala haula'i min alwahy, na kile ambacho kimeteremshwa juu ya watu hao waliotajwa katika hii aya kutokana na wahi. Wa kanu yata'abbaduna bi shar'i Ibrahim bi wahyi min Allah, walikuwa wakifanya ibada hawa mitume waliotajwa hapa baada na nabii Ibrahim waliofuatia kuanzia na nabii Ismail wa Isaac Yakub mpaka mwisho. Hao walikuwa wakifanya ibada kwa wahi walioshushiwa, wakifuata ile dini na nabii Ibrahim na kufuata sheria na nabii Ibrahim. Wahi unatoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Ismailu Abul Arabi, na huyo Ismail ndio baba wa Waarabu. Wa Ishaqa Abul Ajami, na huyo Ishaqa ni baba wasiokuwa Waarabu. Wasiokuwa Waarabu wote wananasibika kwa nabii Ishaqa, na wale Waarabu wote wanarudi kwa nabii Ismail. Kwa hivyo wote ni ndugu hao, na hawa watoto wawili hawa mitume wawili, nabullahi Ismail na nabullahi Ishaq, hawa ni watoto nabullahi Ibrahim. Sasa utapambanua basi tu ndio sheria tulivyokuja, hawa Waarabu hawa si Waarabu, lakini ukiwarudisha wote ni ndugu. Familia ikishakuwa kubwa tena inatoa matawi haya. Wa Yaqubu, na huyu Yaqubu bin Ishaq, huyu ni mtoto wa Ishaq. Wal asbati auladu Yaqub, na hao asbat waliotajwa hapa ni watoto wa nabiullahi Yaqub. Wa kanu ithna ashara rajulan, walikuwa ni watoto 12 hawa. Yusufu wa ikhwatuhu, Yusuf na ndugu zake wale, yeye na ule ndugu yake mdogo ule Binyamin, ule ndio shakiku wake, baba moja wa moja. Hao wengine hao wakubwa zao hao, hao walikuwa ni ndugu kwa baba. Asaba, kuna jambo muhimu natakiwa tulijue sote, watu wanavyokijua vile kisa cha nabii Yusuf wanavyokichukulia na hawa ndugu zake, ndio nimependa nieleze hapa kidogo. Wakanu ithna ashara rajulan, walikuwa wao ni watu 12, Yusuf wa ikhwatu, Yusuf na ndugu zake. Yule mdogo wake yule Binyamini yule, yule ni ndugu wake baba moja moja, shakiku wake. Wale waliobakia ni wakubwa zao, wale wale ni ndugu kwa baba wale. Tayeb. Wa yukhadhu min al-ayati, na uchukuliwa katika hii aya, annahum anbiya'u yajibu al-imanu bihim, hawa wote ni manabii hawa. Huyu Yusuf na hawa ndugu zake hawa wote ni manabii hapa, hawa waliotajwa al-asbat hawa. Sasa kile kisa kilichokuwa kimo ndani ya surati Yusuf, na huu mchezo unawekwa huko ndani ya ma TV kisa cha nabii Yusuf,
Lakini Waislamu watambue kwamba wale ndio nasema Sheikh hapa wa yuhadhu min al-aya na huchukuliwa katika hii aya Mwenyezi Mungu aliyotaja hapa kwamba kul amanna billahi wama unzila alaina wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat asbat hawa ndio hawa ndugu zake Yusuf ambao jumla ni 12 pamoja na yeye hawa nasema yuhadhu min al-ayati annahum anbiya kwamba wao ni manabii yajibu al-imanu bihim ni wajibu kuamini kama ni manabii wa huwa al-mu'tamad na hii ndio kauli yenye kutegemewa wa ma yati fi surati yusuf na ambayo ilikuja katika surati ya yusuf surati yusuf min al-waqa'i al-azima kana ni makosa waliofanya hao mchukua ndugu yao kana dhamira kutaka kumua kana dhamira kumsha kwa mtaji simani anasema haya al-muhimati ambayo yenye kutia kudhanisha Adamu ismatihim kwamba hawa hawakuhifadhiwa hawana hawamo katika isma kuhifadhiwa mitume wa kwamba wasifanye maasi wasifanye maasi wala wasifanye kufuru ile kisa kile kinabilangia kwamba hawa jamaa wamefanya makosa dhahiri yake anasema Sheikh hapa famu awwalun haya ni yenye kutolewa tawili bi annahum maamuruna bidhalika wameamrishwa wao kufanya vile wameamrishwa kufanya vile bidhalika kwa nini batna ni kiundani kila mmoja akapa habari fanya hivi fanya hivi wakakutana tufanye jambo hivi fanya hivi ndugu yetu tumpeleke tumuue a tusemwe huyu tukamtupe kichakani haya wakamtia kisimani yote yale wakakamata wale ndugu yao wakasema ndugu yake huyu alikuwa na tabia hii ya wizi wakataja mambo mengi katika kisa kila mmoja arudi kwenye sura tu yote yale kwamba waamrishwa na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala watu wasiokuona kwamba wamefanya maasi hawa wamehifadhiwa kama hawa ni manabii wamehifadhiwa kama wale hii ni kauli mu'tamad alafu anasema min hadratillah maamuruna bidhalika batna min hadratillah kapiga mfano mzuri kwa kweli akasema ta af'alil khidri kama vitendo vya huyu Saidina al-Khidri alayhi salam qala ta'ala fi haqi wa ma fa'altuhu min amri anasema mimi sikufanya hiyo kwa sababu ya amri amri yangu alafu ikaendelea nini ile aya kusema وما فعلته من امري ها نعم ذلك تاويل ما لم تستطيع عليه صبرا ambaye hii ni tawil ambaye wewe uweze kuvumilia na mambo ya nabii Musa yale mambo aliyofanya nabii Saidina Khidri kwanza katoboa lile jahazi na natakubali tobole jahazi na watu na watu ndani moja kwa moja kila mtu anasema wewe unataka kuzamisha watu wa kumdaja azizi kama wale mtoto mdogo hana kosa vipi unamua mtoto mdogo wameingia kwenye mji wale watu wa mji wamekataa kwa kuandalia kama wana wageni yani nabii Musa na Saidina Khidri alayhi wasallam lakini yeye akakuta ukuta mle ndio ile mji unataka kuporomoka akasamini utengeneze akatengeneza akautengeneza nabii Musa anambia Kwa nini usitukoe ujira? Unatengeneza buruburu hawa watu wakutaka kutuandalia kama sisi mwingine. Kisha unaotengenezea unawatengenezea kutao bure bila harama. Hii ndio tawili aliyokuwa hajui na Boga Musa. Na haya walioyafanya hawa ndio tawili ambayo sisi dhahiri yake tuwezi kujua sisi. Hao waliofanya hawa ndugu zake Yusuf, eh? Sheikh Ahmad Sawi rahmatullahi alayhi kaeleza mundani. قال تعالى في حقي وما فعلت من امري ذلك تاويل ما لم تستطع عليه صبرا ويقال فيه ما قيل في بالاولى ويقال فيه ابن وسمك ما قيل فيه يعني لو سمك وسيدنا الخضري سيدنا الخضري اللي يوت انه فanya تعاملش على من يسمو ده بقى نبغى موسى كويس كفميليا سمع وي مambo yote tiona dhahiri yake ni makosa lakini kumbe si makosa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawa basi ndugu zake Yusuf yote wale waliyofanya kuanzia kisekili mwanzo mpaka mwisho tukafahamu kasema hao walikuwa mahasidi wamemhusudu ndugu yao hao walitakumua ndugu wao walikuwa wabaya kweli kweli hawa mtu asikuhadhari ajue kwamba wale ni manabii ndio wasema wayuqalu fi msemo kwa ndugu zake Yusuf maqila fi yale walosema kwa Saidina Khidri bil aula kwa ndio walikuwa aula hiyo fidal mu'tamad hakika mu'tamad anna al khidra laysa bi nabii au Saidina Khidri si nabii والاسبات نهوا اسبات هاو ni watoto Yakub hawa anbiyao ni manabii ala almu'tamad juu ya kauli yenye kutegemewa wa muwafaqatu dhahiri ash-shar'i imanu inma na kuafikiana na dhahiri ya sharia inma hakika si nyingine talzamu ar-rasula al-mashra al-mushra fatamal
إنما لازم إن تلك سنجي نزل تلزم الرسول المشرع أبس كفام هبار على كل حال تجيو كم بها وتوتوا هوا ني وتوتوا نبوذ يعقوب هوا الأسماء ني وتوتوا نبوذ يعقوب نا يعقوب تنسمى جينا لكن إسماعيل ني إسرائيل نا هي يعقوب ني لقبه yake kama kuna mtu anaitwa Yakub ajue kapo lakabu ana jina bado eh Yakub ni lakab Yakub ni lakab jina lake ni Israel naam anavyosema hapa auladuhu au ay auladu Yakub fahum asbat na wao ndo asbat li Ibrahim yani wao wajukuu wa saidna Ibrahim alayhi salam bi maana auladi banihi kwamba watoto wake ni boga Ibrahim la بالمعنى المصطلح عليه سيو قال المعنى الاصطلاحي نوجلكانا kwamba wao aulad albinti kwamba sibti anakuwa ni mtoto wa mtoto wako wa kike kama sayyid alhasan sayyid alhusain alayhi salam hawa ni asbani sibtaini sibtani rasulullah sallam sibtani rasulullah ni wajukuu wa mtume sallam kwa mtoto wake wa kike fatima ndio mtoto mjukuu wako kwa mtoto wako wa kike anaitwa sibt naam yaani mjukuu wako kwa mtoto wako wa kike anaitwa sibt na mjukuu wako kwa mtoto wako wa kiume anaitwa hafidi hafidi watu wengi wanaitwa ahfad na huyu sibt mmoja kwa wengi asbat nafikiri ameeleweka hayo tayib leo wa man yabtaghi ghayra alislam dina na yule anayetaka isokuwa dini ya Kiislamu wa man yabtaghi na ambaye anayetaka ghaira alislam dina isokuwa dini ya Kiislamu yeye kaifanya ndio dini falai yuqbala minhum hatokubaliwa huyo wa huwa fil akhirati na yeye huyo akhira min alkhasirin atakuwa katika watu waliopata hasara waliofasirika bimasirihi ila nari hasara yeye ndio hiyo kwamba kurudi kwake atakuwa narudi motoni almuabadati alayhi utakaowekwa milele yeye atakuwa ndani moto milele sio labda kwa mpito maalum au kipindi maalum milele naudhu billahi min dhalik akishakuwa mtu motoni milele basi ndio kishakwenda huyo naam كيف انسمع نا vipi ay la yahdi al malik كيف يهدي الله قوما كفروا بعد ايمانهم وشهدوا ان الرسول حق جاء وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين كيف اي لا يهدي الله قوما ان مwenyezi Mungu hawaongozi watu kwamba Mwenyezi Mungu hawaongozi watu kafaru waliokufuru watu hao baada imanihim baada kuamini kwao mwanzo ni kwa Uislamu ikisha wakaja kukufuru washahidu na waka na shahada washahadatu na ushahada yao ilikuwa ana rasul haqqun kwamba mtume ni haki alikum salaam alaykum kwamba mtume ni wa haki wajaahumul bayyinatu anake waqad jaahumul bayyinatu na hakika umewajinia wao uwazi kabisa alhujaju hujja aldhahirati zilikuwa wazi ala sidqin nabi juu ya ukweli wa nabi wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu waliokuwa madhalimu ay alkafirin waliokuwa makafiri tayib tumesema aya hii jana kwamba imeshuka wanaza la fi man irtada walahika bil kufar imeshuka aya hii kwa wale ambao walikuwa mertadi wakajiunganisha wakakutana na makafiri wakafanya ndio wenzao kueleza jana hapa kwamba wahum 12 watu 12 aslamu bil madina walislimu madina walahiku bi ahli kufri wakaenda kukutana na watu wa makafiri si Makkah katika mji wa Makkah minum katika watu waliokuwa wameslimu kisha wakartadi
الحرث بن سويد الأنصاري ولكنه أسلم بعد ذلك لكن هو ويزمك كم تدرك يا كسلم بعد هذا. طيب نسمع هو ماذا هي آية نسمعها كيف يهدي الله قوما vipi Mwenyezi Mungu atawaongoza watu manake ai la yahdi llahu qauman Mwenyezi Mungu awaongozi watu kafaru walio kufuru baada imanihim baada kuamini kwao washahidu na kawa wameshuhudia yani washahadatum na fil ani shahada yao anna rasul haqq wamekiri wao kwamba mtume huyu ni haqq waqad jaahumul bayyinat na hakika imewajia wao wazi alhujjatu dhahirat hujja zilizokuwa wazi ala sirkin nabi juu ya ukweli wa mtume. نعم. والله لا يهدي القوم الظالمين لما يزمكو أو أنقوزي واتو ولوكو ومظالم أو أنقوزي واتو ولوكو ومظالم يعني الكافرين أولئك هاوي جزاؤهم ملك ياو أن عليهم لعنة الله حقيقة جوياو كنا لعنة يزمكو بمشوكية وَالْمَلَائِكَةِ نَلَانَ يَا مَلَائِكَ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ نَلَانَ يَا وَاتُ وَوْتِ مpaka wale watu wa motoni pia watakuwa na walani watu kama hawa kwa dalili aliyotaja hapa Sheikh Ahmad Sawi wanasi ajma'in ay hatta ahli an-nari fi an-nari mpaka watu wa motoni ndio na moto watakuwa nasema kama qala ta'ala kullama dakhalat ummatun la'inat ukhtaha. لعنت أختها كلا لكينجيا كوندي ديني موتو لنوالاني كوندي كما ليلي كلا موجا نملاني موتو نمو ونوالاني أنا وين يكون يومي نعوذ بالله من ذلك خالدين فيها حالي يكوكاملي ديني موتو داني خالدين فيها معنى حالي يكوكاملي أي اللعنت ديني ألانا أو النار أو ديني موتو المدلول بها عليها لانا yenye kujulishwa kwa lana kama hiyo albadulul bia yenye kujulishwa kwa lana kama hiyo aliha juu ya huo moto kama atakavueleza Mwashi Ahmad Sawi ay alqawlu ay allanati ay wa min lawazimha alkhulud fi an-nari wa qawluhu almadulul biha ay bil lanati wa qawlu aliha ay ala an-nari. Tayyib لا يخفف عنهم العذاب هو بونغوزي واو عذاب ولا هم ينظرون ولا هتقوا مهولا ساسا بونغزكني بريك ساسا بونغزكني ها كوبنا عذاب hakuna habari ndio na moto ndio moto ni adhabu moja kwa moja illa alladhina tabu isipokuwa wale ambao wametubia wamerudi kwa Mwenyezi Mungu min baadi dhalika baada ya huko kufanya kosa lako yani kufanya kufuru mimbaadi dhalika baada kufanya kufuru walitadi wakatoka ndani ya Uislamu basi wakitubia Mwenyezi Mungu anakubali toba katika ihsani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni ihsani kubwa hii, mtu katoka ndani ya Uislamu kamkufuru Mungu kisha akajuta na ile kufuru yake, mtu yule akamuomba Mwenyezi Mungu toba na akarudi katika Uislamu akamtoa sawa, Mwenyezi Mungu anampokea. Mwenyezi Mungu Allah yuhibbu at-tawwabin, sio toba hii mpaka Muislamu ameasi, hata aliyetoka ndani ya Uislamu akirudi Mwenyezi Mungu anampokea. Lakini huyu aliyotoka ndani ya Uislamu huyu toba yake na mpaka huyu, kama utakaposikia mbele, kuliko mtu Muislamu aliyokuwa asi. Muislamu kapewa nafasi kubwa ya toba yake, kama utakaposikia mbele inshallah taala, huyu kaikuwa mpaka huyu. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao wametubia wamerudi kwa Mwenyezi Mungu, mimbali dhalika baada ya kufuru, wa aslahu amalahum, wakatengeneza amali zao, wakafanya amali njema, wakajuta, wakapania sasa kufanya amali njema, wakajitengeneza vizuri, fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu ghafurun lahum, msamehevu mno kwa watu kama hao, rahimun bihim, wenye sikitiko mno kwa watu kama hao, wanahurumia.
أي كالحارث بن سويدي ويالحارث بن سويدي وحارث بن سويدي ويالي كفورو فتوقع دانو إسلام لو إزاكي أولو تنجو كنا مبيلي وكذا كتانا مكفر ومكا لكن يكا يتوه فإنه لما ارتد زاما الارتد زاما وقت البرتد ويالبتوقع دانو إسلام وذهب مكة كان زكي لمكة كان زكي مكة مع الكفار بغية مكفير وأراد الله له بالهدى لكن مجزمكم ممتاكم أداكم بهلايا زام مجزمكم بعث لأخي له بالمدينة هو الحث بن سويد أكم بلكن دوغياك مدينة وكان مسلما هو دوغياك لكل مسلم يقول له كما بيا كان سمك من بيا أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني إذا تبت هل أقبلوا ولكن خبر متى مزيم سال مدينة من بيه ميم كان أبتكر كرودي كم مزيم يعني تقبليه فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك وجماعة كم بخبر متى صلى الله عليه وسلم قايو فنزلت هذه الآية كشوك آية هي أم بايو يتلسوما إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم أي أم بايو من بمتنجيو بمجزم قام بمسميه فمنو مجزم قام حروما بس وجماعة فبعث له بمكة كم بلكي آية هي مكة فأتى طائعا أكاد هو الحارث بن سويد هل يكون من يكتي أسلم أكسلم وحسن إسلامه نو إسلامه كما مزوري الحمد لله رب العالمين وهذا شروع في تقسيم الكفار نهو ndio kuingia katika kule kiganyo kile cha makafiri ila thalathati aqsam au makafiri hawa katika kiganyo vitatu qismun minhum kafara wa lam yaud kuna kiganyo cha makafiri wamekufuru wala hawakurudi yani waliingia na Uislamu kisha wakatoka wa qismun kafara thumma ada lilislam kisha kuna kikundi kimekufuru kisha kikarudi ndani ya Uislamu lakini dhahiran kidhahiri tu basi wanadanganya wenzao نرد الإسلام بمهونة وقبل ذلك نكفر واو وقسم كفر ثم أسلم ظاهرا وباطنا ولكن يعني تجينا جتاتو ولكفر كيشا وكسليم وظاهر نباطن إن جنداني نيماني يوم مقبالي أما رد يوم يوم فنما قصة أما رد لنا الإسلام نوكاو إسلام واو سوا سوا ويفو مكفيري ومغاني كتكفيراني بتقيبيا إن الذين كفروا حقيقة أنباو بس ما نزل في اليهود نهي يمشوكا كوالما يهودي إن الذين كفروا حقيقة واني أنباو مكفورو نا أكثم من بعد ذلك أي بعد الكفر قولوا رحيم به ميزم قاي حيث قبل توبتهم ميزم قولي إلي قانم نباو مكباني توبيهو وممكفورو ميزم قفانيا كجالي ومكفورو نولم تميوانك لكن أنقالي ميزم كباني توبيهو tobao yote nini ni sifa yake aliyokuwa nayo ni rahim mzungu ni mpole tena mpole mno taib innal ladhina kafaru hakika ambao wamekufuru bi isa kumkufuru isa baada imani bi musa baada kwa kuamini kwao kumwamini musa thumma zadu kufran kisha wakazidisha kukufuru bi muhammadin kumkufuru mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam lan tuqbala taubatuhum Hivi za mambo hayo hawa hawatokubaliwa toba yao idha gharu au idha ghurghiru pindi ikifika ile roho yao kwenye koo hapa ikifika pale wasema basi tumwamini Mwenyezi Mungu watu wa shahada Mwenyezi Mungu anasema hakubali toba yao katika mao innal ladhina kafaru hakika wale ambao wamekufuru kumkufuru Isa yani bi Isa baada imani baada kuamini kwao bi Musa kumwamini Musa wali kwani wafuasi wa Musa kishagal pokuja Isa wakamkanusha thumma zadu kishakazidisha kufuru kufuran kuzidisha kufuru thumma zadu kufuran kishakazidisha kufuru bi Muhammadi kumkufuru Muhammad wali kwani Wayahudi hao watoto wale si kama walikaa toka kutokana na mbele ya Musa a ndio wamerithi wale wanadithishana ule upotofu wasikubali itakuja habari kadhaa msimkubali hiyo siamu na vitu vya maelezo akija Isa mkataeni akija Muhammad ndo kabisa huyo ni katika Waarabu msimkubali sasa hawa hizi kufuru hizi ndo anastaji Mwenyezi Mungu inal ladina kafaru baada imani wamemkufuru Isa baada ya kumamini kwa Musa
ثم اثنان كفرا كيش كذلك كفور بمحمد كفور محمد صلى الله عليه وسلم لن تقبل توبتهم هي تقبل وتوبوا اذا غرغروا يكفيكشوا زيله ile roho katika koo zao au idha har haru ndio ikifika ile roho katika ukifika na hali ya ile roho katika koo hapa wamatu kufara lakini wamekufa ile kwa ni makafiri hao wamekufa ile kwa hao Mwenyezi Mungu hatakubali toba yao huko mbele ya safari huko wa ulaika na hao we humudhallun wao ndio waliopotea hao wao ndio waliopotea watu hao ashara bidhalika asema aliposema idha gharu asema ashara bidhalika ila anna alayata muqayyadun bidhalika wa hadha fil kafiri na hii ni kwa kafiri wa amma al'asi ama mtu anuasi muislam fatuqbalu minhu inda algharghati muislam aluasi imefika sasa anatoka roho roho haijafika hapa kwenye koo Mwenyezi Mungu anamkubalia toba kwa hadithi ya Mtume sallam inna Allah yaqbalu tawbata al'abdi ma lam yugharghir Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja muda ile roho yake haikufika hapa kwenye koa iko hapa iko hapa akirudi ya rabbi tubtu ilaika wa fil li jami' dhunub wal atham wa fil khatiyati Mungu atamsamehe ikiwa ni mkweli na amejuta kwa yote aliyofanya basi Mungu anampokea masharti ya toba ikiwa atatekeleza na Mwenyezi Mungu anakubali toba na anapenda mwenye kutubia Muislamu kampa nafasi kama hiyo lakini hawa hawakubaliwa makafiri ndio hapa anasema Sheikh Ahmad Sawi wa hadha fil kafiri ikifika roho hapa Mwenyezi Mungu awasamehe kama Firauni alijiona anakwenda na maji akafanya yeye Muislamu kaambua ila hilo sana hawa makafiri ndio hivyo hivyo lakini akasema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullahi alayhi wa hadha fil kafiri wa amma al'asi ama muislamu al'asi fatukbalu minhu inda al-gharghara toba inakubalika yeye ikifika hapa nakubaliwa roho yake ikifika kwenye koo qawlu aw matu kufaran akasema lan tukbala tawbatum idha wa alaykum ad-dallun innal ladhina kafaru hakika ambao wamekufuru wa matu wa hum kufarun wakafa na fil hali ni makafiri falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi hakika wale ambao wamekufuru na wakafa na fil hali wao ni makafiri sio labda walirudi na Uislamu hawa Mwenyezi Mungu anasema falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi haitokubaliwa kwa mmoja wao mjao wa ardhi miqdari ma yamlauha kiwango ambacho kitajaa ardhi mashariki na magharibi kitu gani hiyo dhahaban lao ilijadwa kama na dhahabu anatoa dhahabu anajigomboa Mwenyezi Mungu akubali hakuna kitu thamani ingekuwa kitu kingine kingetajwa hii dhahabu ndio thamani Mwenyezi Mungu kaifanya kitu thamani wala wiftadabi japo akajitolea akajigomboa na kwa dhahabu kama hiyo anasema udkhilal fa'u fi khabari inna li shibhi alladhina bisharti imeingizwa hii fa katika hii falan tukbala falan yuqbala min ahadin hii kwa sababu ya kufanana hii alladhina kwa sharti wa idhana na kutambulisha kujulisha bitasabubi adami alqabuli kwa sababu ya kukosekana kabuli anil mauti ala alkufri kwa kufa juu ya ukafiri Mwenyezi Mungu hakubali ulaika hawe lahum adhabun alim wana adhabu yenye kutia uchungu mu'limun adhabun alim manake mu'limun adhabu yenye kutia uchungu au mu'lamun au adhabu yenye kutia uchungu mu'limun yenye kutia uchungu au mu'lamun au yenye kutia uchungu na aliposema innal ladhina kafaru wa matu hum kuffar yani au anasema qawlu wa matu kufaran ay bi antabu inda muayatil adhab hawa hii ndio na hii hash ndio ya sheria aliposema idha gharghar wa matu kufara ndio anasema qulu idha qulu aw matu kufaran anasema ay bi antabu inda muayatil adhab wakatubia wakati wanaona adhabu hapo ndio anatubia kama Firauni kwa kaingia na adhabu sasa bahari inamchukua
ndio alipotumia na kat, na kuslimu Mwenyezi Mungu ajamkubalia basi na hawa makafiri ndio hivyo hivyo. Anasema kwamba ina alladhina kafaru wa matu kufaru fala yakbalu min ahadin milu al-ardi ujao wa ardhi dhahabu yakatwa dhahabu kama tamyiz wa khassahu au bidhikri Mwenyezi Mungu amekhususha hii dhahabu kwa kuitaja li annahu ahsanul amwali wa aghlaha ndio mali ile nzuri na ndio ile ghali zaidi dhahabu ya hadha anapokusema qawlu walau iftada bihi japo alitwalia fidia na lau amejitwalia fidia akataka kujigomboa kwa hiyo dhahabu hadha za sudika bihi bal walau iftada ahluhu bihi lau watu wake walimtoka kutaka kumgomboa kwa hiyo dhahabu فالصدقه لا تنفعه منه او من غيره لاجله سبب ان الصدقه هي تمنفعشه يي kutoka kwa mtu mwingine kutoka kwake yeye au kwa mtu mwingine kwa ajili yake agombolewe kwa sababu amekufa kafiri msaidi na kafiri akifa lake limekusha khaira hana namna tena kuokoka ulaika lahum adhabun alim hao wana adhabu yenye kutia uchungu kwa maana hum min nasirin wala hawatakuwa na yoyote mwenye kuwanusuru wao maniina minhu wa malahum hawatakuwa na wao min nasirin mwenye kuwanusuru ai maniina minhu mwenye kuwazuia wao na adhabu hiyo iliyotajwa tayib. Nafikiri juzi ya tatu imekwisha hapo na ingia juzi ya lan tanalul birra nzuri tuje kuondoke hapo inshallah taala kesho lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi alim tuje kuondoke hapo inshallah taala wallahu wa rasuluhu alam waffaqana allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha.